Meanwhile, former Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya has officially launched his campaigns for the Meru governor's seat come 2027. His announcement comes barely a day after Governor Kawira Mwangaza was impeached for the third time in 2 years after MCAs voted in favor of the ouster motion. Speaking in Kiruiro Market in Imenti North while opening a PNU office, Munya said the journey to bring Meru back its lost glory has just begun. He also claims that elected leaders who are unable to perform their duties should step down and give others a chance to lead in an apparent attack on the embattled Mwangaza. Tazama, yule alikuwa amefanya kazi. Kama amefanya anaendelea. Kama ameshindwa mtatafuta mwingine, si ndio? Kwa hivyo hiyo ni kawaida. Sasa sisi tumeanza harakati hiyo leo. Leo ndio tumeanza hiyo harakati ya 2027 hapa. Hapa North Event. Wangapi wanataka tuanze hiyo safari? Hiyo safari iko shinda ya kuanza safari. Na hiyo safari tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kama kuna mtu alipewa kazi na mshinda atoke. Ndio? Kama umepewa kazi, kazi ya aina yoyote imekushinda, wewe toka, mwingine afanye nini? Achukue.